dakika 45 za kipindi cha pili zikiwa zimeshaanza. Dasa Young Africans wakiongoza kwa goli moja. Sungu Pascal Wawa za vizuri kabisa. Tunatazama dakika 45 za kipindi cha pili. Vizuri kabisa Kevin Yondani. Nafikiri tayari walimu wamesha ingia vyumbani na wamesha erkeza namna gani sasa timu zinatakiwa zifanye na zimalize vipi dakika 45 za kipindi cha pili. Kwa hiyo tunashuhudia dakika 45 Azam wamecheza kwa kukaba zaidi kuliko ni kucheza. Nadhani sasa walimu watakuwa tayari wameshafunguka. Tuangalie dakika 45 za kipindi cha pili itakuwaje. Weka juu juu kule hatari katika lango la Dar es Salaam Young Africans. Ali Shomari Kapombe jaribu lakini imekuwa ni goal kick. Yanga wanaongoza kwa goli moja. Timu ambazo hizi zinafungana kwa point, kila mmoja akiwa na ushindi katika michezo mitano. Mechi hii ya leo ni ya sita. Kumbuka hawa timu hizi mbili pamoja na Simba ya tatu walipata mapumziko, shindwa kucheza michezo yao hapa katikati kupisha maandalizi ya timu ya taifa. Ngoma Mwenye Haji Tabani Skara Kamusoko Donald Ngoma Kapombe Salu ya ndani kule Kevin Yondani safisha kijiji. Mmoja kati ya wachezaji wa kongwe ni wa muda mrefu, na ukitazama pia hata timu zote mbili kwa wachezaji ambao hawa ni watu, kwa hawa wa Tanzania Yondani na Nadir ndio wachezaji ambao wamepata nafasi ya kucheza ligi kwa muda mrefu, na mchezaji ambaye yupo kwa muda mrefu kabisa ndani ya Dar es Salaam Young Africans ni Nadir Haru, wakati Azam FC akiwa ni Salum Bakari pamoja na John Boko Adebayo. Debayo ni jina lake la utani hilo. Tunapaswa kukuza kwa majina yao kama anavyotambulika. Hatari katika lango la timu ya Dar es Salaam Young Africans, weka vizuri kabisa. Alan Watende Wanga bado. Kevin Yondani anachukua mpira kiwepesi kabisa. Leo haya 18 ni sehemu za mapambano. Fika sehemu ile bidi. Na goli halipatikani kimasiala, masiala tu hivi unaweza ukapata kafika ukafunga goli. Lazima upambane ili uweze kupata goli katika maeneo kama yale. Ni nafasi ambazo kwa kweli ni adimu kupata, na ukipata unatakiwa uzitumie. Mpira unarushwa kuelekea katika lango la timu ya Azam. Juma Abduli. Juma Abduli mdogo wake Mgaya Abduli alikuwa kwenye kituo cha Azam. Kati ya wachezaji ambao wana vipaji vizuri katikati hapa nilimwona France Rangers, naamini atakuwa anacheza ligi daraja la kwanza kwa sasa. Midi Mao aliweka konga lile kwa Malimi Busungu. Vita ya mpira ile, konga lile la makusudi, kwamba mpira unachezwa na miguu, unachezwa na mikono, na ndio anaambiwa uwe fiti unapocheza mpira. Kwa hiyo akaweka konga, lakini ile si lafu, ni namna ya kumgadi mtu ili asikuchukue mpira kwako kirahisi. Imedi Salim Telela lebuko block mpira uzuri kabisa. Matangazo moja kwa moja kupitia Azam TV. Shuhudia mtarange wa kupitia Azam tu. Sasa kule ndani Ali Mustafa anakwenda juu, ya tayari ameshaandamwa na Alan Watende Wanga pamoja na John Boko. John Rafael Boko
leo ile hali ya kuchelewesha chelewesha dakika haikuwa sana, ni hali ya mchezo wenyewe. Busungu, nadhani ni mchezo wenyewe namna unavyochezwa, kwa sababu ni mchezo ambao unachezwa kwa discipline na wachezaji wote wanatambuana, na bado yale matukio ambayo ya kujiangusha angusha bado hajaweza kutokea mtu akafanya hivyo. Nyingi sana kipato kikianza kupatikana mapema, walinda milango huwa wanasumbua, na uzuri kwamba walinzi ama wasimamizi wa magoli yote mawili, Aishi Manula na Ali Mustafa, ndio wachezaji ambao wana sifa hizo, na ni makipa bora katika nchi, ni makipa wa national team. Weka juu Isitambwe kutoka kwa kichwa, tazama ukuta huu wa Azam FC, naona kwa kabisa kwamba Agre Morris, David Mwantika, Pascal Sejo Wawa hawaondoki katika eneo lao. Tabaniskara, anaitwa Tabaniskara Kamusoko kutoka Zimbabwe. Shua, nini pale? Ni dhambi na mwamuzi amezingatia nini? Hey. Haji Mwinyi sogea na mpira mpaka watu wanachukua mguuni. Midi Mao, weka juu juu upande wa pili kumwangalia Shomari Kapombe, weka vizuri kabisa, inakuwa ni nyepesi kwa muda lango. Dakika 51 kwa goli moja kwa sifuri Yanga wakiwa mbele, ambao ni wenyeji katika mchezo huu wa leo. Kumbuka michezo ya nyumbani na ugenini kwa timu ya Yanga na Azam yote upigwa hapa hapa, kama mechi ya nyumbani ya Azam itapigwa kule Chamazi. La kiulizo na kwa kigezo na miundombinu ya uwanja. Alan Watende wa Yanga jaribu kupenya ndani, Juma Abduli, Busungu tada na kwanja, Ahmidi Mao, kadi ya tatu hii toka Midi kati. Salomo Bakari shaonywa kwa kienda kucheza mpira, wakati anapiga pasi Midi alienda kumkuta kama alivyo Ahmidi Mao, amekwenda kucheza rafu ya Maxwell, hakuwa ameunuia ule mpira. Yani ni rafu ya Maxwell, ni haki kabisa, mwamuzi ametenda haki kabisa kutoa kadi ya njano kwa Ahmidi Mao. Sio tukio la kimichezo lililofanywa na Ahmidi Mao. Chini Malimi Busungu, Midi Mao uliothibitishwa wa kadi ya njano ambaye alionya. Kwa hiyo anahitajika kucheza kwa umakini mkubwa, na ni mchezaji ambaye wa aina hiyo ya kugongana gongana, kwa katika mchezo kama huu inaweza kuwa tatizo. Salum Telela, Telela Salo alipo kuzunguka Faridi Shomari, Azam anajitafuta sasa, weka vizuri kule Ali Mustafa kwa mikono yake miwili. Mwenye Kevin Kevin wae kuitumikia Simba, Kevin Yonda sasa yupo kwa Dasa Mengafrika, usajili wake ulikuwa na utata kulikweli. Hamisi Tambwe, Malimi Busungu huyu, Malimi Francis Busungu, Malimi Francis Busungu alijaribu, amejaribu vizuri, lakini shoti lake halikuweza kulenga goli,
lakini alikuwa na aim nzuri, niseme lengo nzuri, kujaribu namna ile kunaweza kukaisaidia timu kupiga mara kwa mara golini. Lakini mashuti tu anatakiwa yawe na macho yalenge goli. Ramadhani Singano akipewa maelekezo. 1-0 dakika ya 55, Yanga wakiongoza. Kwa chini ya misi tambo. Alisukumwa kwa guu la kulia la Pasco Wawa. Pasco Wawa ameingia tough game, hakwenda kucheza mpira kwa mguu na mikono. Mwamuzi bahati nzuri ameona kitendo kile cha kumsukuma kwa mikono na amepiga firimbi ya kuashiria faulo kuelekea katika lango la Azam. Dala Kambuzi akitoa maelekezo. Chiwa huyo kwa uwanjani upande huo wa lango la Yanga kwenye kibendera cha kona upande wa kushoto kabisa, njia mweusi na mweupe huo. Njiwa kama yule, kwa sisi ambao tumewahi kufuga njiwa yule tunamuita Sonara. Ali Mibusungu kwenda nje. Jina njiwa kuna Chokidongo. Kuna Sonara. Simon Epigoni Msungu ameingia kuchukua nafasi ya Malimi Francis Msungu. Kevin Yondani. Ramadhani Singano tayari kuingia kuchukua nafasi ya nani tutajua hapo. Simon Epigoni Msuva huko kuweka na kwa kona. Juma Abduri. Juma Abduri. Simon Epigoni Msuva na Juma Abduri walijaribu kuonana. Silana alikuwa mazuri kiasi. Simon Msuva weka juu juu. Atali katika lango la timu ya Azam FC. Bado Kevin Yondani. Kanji ni kwenye goal kick. Makano! Kevin Yondan ana overlap mara kwa mara, ana kuisaidia timu yake ya Yanga. Salwa Bakale anakwenda nje, nafasi yake inachukuliwa na Ramadhani Singano. Ramadhani Singano na badiliko sahihi kabisa kwa Marim Stuart kwa aliyoyafanya. Ilikuwa ni wakati kuchua boya ametumika na tosha, sasa amempa nafasi Singano ili naye aweze kutumika kuisaidia timu yake. Ramadhani Singano amerithi namba ya Diara, mchezaji wa zamani. Donald Ngoma, Hamisi Tambwe. Angalia Donald Ngoma. Goma toa pasi kwa Faridi Musa. Mbwembwe zikiwa nyingi. Cheza vizuri Kevin Yondani, kama alivyozungumza kwamba uzoefu alionao unamwezesha. Ni njiwa ambaye amefungwa kidude. Sasa sijui ni mkwala ama kweli. Inawezekana kama mashabiki nao wamemshusha hapa kuzingua. Na mara nyingi sana imani kama hizi pia zinawatoa watu katika mchezo. Ni mmoja kati ya vituko mechi ya Azam na Yanga. Hizi mechi hizi kubwa kubwa hizi zinakuwa na mambo mengi. Kandani kwa vizuri ya Gray Morris. Hakika itakuwa mguu wa Gray Morris umemgusa Tabani Skara Kamusoko. Au inawezekana ikawa ni janja janja kumtafikia sana. Hapana, akampa kiushikaji kabisa. Kaokoa kabisa Gray Morris, lakini baadaye akampachikia ya kiushikaji. Kakutana naye. Tabani Skara Kamusoko yuko chini. Daktari
wajibu wao na nafasi yao sasa. Aliucheza mpira Agrey Morris. Napo alimgonga wakati mguu unashuka. Ulifika ili tackling ambayo ilipigwa na Kevin Yondan. Mikakati sasa ya makocha. Kipindi kama hiki ndio kazi za walimu sasa zinaonekana kwamba ni bora ama si bora. Ni kweli Twalibu, na ndo maana unaona hapa mechi imebalance. Mechi imebalance bado, na hata mwamuzi bado hayuko vibaya sana. Hayuko vibaya sana mwamuzi. Na msoso hapa John Boko akimweleza Abdalla Kambuzi, ajaribu kuangalia matukio na kuwatoa wachezaji mapema, kwa sababu wanachohitaji Azam FC ni kusawazisha na kupata goli. Kwa hiyo lazima kipindi kama hiki timu ambayo inaongoza, ukiona labda kuna matatizo ambayo wanayaleta mara nyingi timu ikiwa imefungwa lazima mnakuwa watumwa kwa timu pinzani. Kwa hiyo kinachotokea pale kwamba Azam una tension, wanataka kusawazisha, lakini Yanga pia nao wanataka muda uendelee na goli lao liendelee kudumu ama waongeze goli lingine. Dennis Kitambi ni karatasi za mabadiliko zile. Hamisi Tambwe, Simon Epigodi Msuva, nafasi nzuri kabisa, jaribu kupiga pale Donat Dombongoma. Simon Msuva piga pasi nzuri, na ni uradari wa goalkeeper Aishi Manula. Pasi ilikuwa nzuri, na huyu Ngoma anatakiwa aangaliwe muda wote hapa golini, kwa sababu nikiangalia leo nani analeta madhara makubwa ni Donat Goma kulikoni Hamisi Tambwe ama kulikoni mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo Ngoma ni mtu wa kuchungwa, basivyo kunaweza kukatokea madhara. Lakini fikiri mfumo wa mwalimu Hans unaonekana kabisa kwamba ni wa kuleta madhara zaidi, kwa sababu wale washambulizi wake wa mwisho wanaonekana kama wanacheza kama walitaki goli, wakihangaika huku na kule kukaba na kufanya shughuli zote zile ambazo mchezaji anatakiwa afanye, kitu ambacho kinawafanya mpaka mabeki wawe kama wanawasahau hivi. Mara nyingi huwa nasema kwamba ukitazama Yanga ni kwamba safu yao ya mbele huwezi kujua nani anafunga, kwa sababu watu wote pale mbele ni watu wazuri, ni watu wa kuchungwa. Lakini leo naona kabisa kwamba Donat Ngoma ndio ambaye ameshine vizuri, amewafukia wenzie karibu wote pale mbele. Kwa hiyo ni mipango na ni mitego ya kiufundi ya kimpira ambayo inatengenezwa katika timu ya Dar es Salaam Young Africans. Simon Msuva kwa Donat Ngoma. Pascal wao wacheza vizuri. Bado Msuva mchezo vizuri kabisa. Walinzi wa mchezo huu leo wananifurahisha kwa kweli. Hawataki wasema mtoto atumwe dukani. Kipe Herman Cheche yu tayari kuchukua nafasi ya Alan Watende Wanga. Anaingia Ivory Coast, anatoka Mkenya. Dakika ya 63 hii. 63. Cheche anaingia kuchukua nafasi ya Alan Wanga. Piga Fiongo Nadir Haru. Mabadiliko haya yanaweza kuleta kitu gani? Na ni mabadiliko katika mtazamo kwamba yanaweza yakaifanya Azam kupata speed ya kutafuta goli la kusawazisha, kwa sababu Kipre ni mzuri katika kukaa na mipira, kupiga na kukimbiza mipira. Kwa hiyo ni mabadiliko ambayo yanaweza kaisaidia timu Azam kuweza kusawazisha na kutafuta goli lingine. Anapo John Boko amefanya madhambi. Timu ambazo zina upinzani mkubwa sana wa soka, lakini si ule utani kama ilivyo Simba na Yanga. Na watu wengi huwa wanasubiri kutazama mchezo kati ya Azam na Yanga wakicheza itakuwaje. Na ni kama nilivyojuza hapo mwanzo kwamba tarehe 10 ya mwezi Machi mwaka 2012 ndio ule utani na upinzani wa Azam na Yanga ulianza kuwa kubwa na kwa kasi kubwa katika ushindi wa magoli 3-1 ambao Azam walipata. Ni mchezo ambao ulifanya mwamuzi Israel Mujuni Mkongo akapata matatizo hapa. Kwa hiyo tangu siku hiyo basi hizi timu zimekuwa zikikutana, zimekuwa zikitengeneza historia ya aina yake. Simon Msuva kwenda kucheza Salim Telela. Taba Niskara anagongana na mbuyu Twitter. Ramadhani Singano. Agrey Morris. Michael Baru. Telela
Tambwe. Weka juu juu. Toka mpira nje. Goli ni moja kwa sifuri. Yanga wakiongoza. Si viungo wa Yanga wala sio viungo Azam leo ambao wanaachiana wanarusiana kucheza. Katikati kumefungwa kabisa. Kwa hiyo ni mbinu mbadala za kuweza za kuweza kupatikana kwa magoli zinatakiwa zitumike. Sipo kuwatumia viungo. Chongoko. Shomari. Jaribu kusachi weka ndani kule nafasi nzuri kabisa. Definitely ndani. Mchezo hii sita amekuwa na utimamu mzuri sana. Kionekana akicheza vizuri hata kwenye timu ya taifa. Juma Abdul. Abisi Tambwe. Suva. Tabaniskara Kamusoko. Galia kwa makini. Tabaniskara Kamusoko. Donald Ngoma. Weka ndani kule. Fanya nini Salim Terela? Mipango kama ile enzi zenu ufikiri mlikuwa ni kitu gani ambacho kingeza kufanyika? Yanga wametengeneza mipango mizuri, lakini nafikiri kwa kipindi ambacho tuna mastreka hatari kama kina Malota, kina Juma Mgunda, kama kina Zamboni Mogera, same kama ile mtu anaweza akanyanyua na akapiga shuti ambalo akamchagua goalkeeper nikawa shuti sahihi, sio shuti mtoto lililopigwa na Salim Terela. Kuingia kwa Ramadhani Singano kunaonekana kufungua milango zaidi katika eneo la katikati la Azam kucheza. Ona Yanga wakipiga pasi nyingi sana katika eneo la kati. Na ni pasi za kusogea, si za kubaki katika eneo hilo hilo kama ilivyokuwa awali. Awali watu midfield walikuwa wachezi na pasi zilikuwa hazipigwi. Lakini naona sasa Yanga wanashambulia kwa kupitia katikati pasi fupi fupi na wameweza kufanya mashambulizi mawili matatu ya hatari sana. Kwa hiyo nafikiri sasa kuna rules kidogo Azam katika sehemu ya marking hawakabi vizuri kiasi ya kwamba wanaweza kuwaruhusu Yanga kuchezea mpira kama tunapoangalia. Simon Msuva weka ndani toka nje anakuwa ni kurusha. Anasubiriwa huyu twiti aje kurusha. Ni siri ya kona hii. Ni mfumo huo ushakuwa tena wa Yanga. Yanga ukitoa karibu na goli ni kona na mrushaji anaeleweka ni Mbuyu Twiti. Lakini tulizungumza mwanzo hapa kwamba dhamira ya Mbuyu ni tofauti na wachezaji. Wachezaji wanakaa mbali sana na lango, Mbuyu anapeleka mpira pale pale kwa kipa. Hii ni kazi ya mwalimu Hans kutoa maelekezo namna mipira ya kurusha itakavyokuwa na inatumika kwa Mbuyu Twiti. Rusha mpira Mbuyu Twiti. Toka unarusha kuelekea katika lango. Dasa Mega Africans, Faridi Musa. Davdi John Mwantika. Umakini hata katika mipira ya kwanza unaonekana kuwa ni finyu sana. Nadhani Azam wameimarisha ulinzi sana kuliko ni kusogea kuanza mipira kwa ajili ya kutengeneza nafasi za kushambulia. Na hapo vizuri sana katika marking kuliko ni kutengeneza mashambulizi. Na mashambulizi sahihi huwa yanaanzia nyuma. Hakika katika hilo pira unaanza nyuma, unasogea ili kusudi watu waongezeke kuweza kutengeneza wingi wa ushambiaji. Lakini Azam hawako tayari katika kuuchezea mpira. Na ndio maana unakuta sasa Yanga muda mwingi mpira wanauchezea wao kama tunavyoangalia hapa katika Azam TV. Mwantika. Abduli na Faridi Musa Mari. Tangu nimeanza kuangalia hii mechi na kuitangaza, huu ndio mpira wa kwanza ambao namuona Juma anaenda kucheza kwa ustadi mkubwa na kwa ufasaha mbele ya Faridi. Faridi ameonekana kuwa ni mtu ambaye msumbufu kweli kweli. Balu na kucheza Donald Ngoma. Hiki ndicho ambacho alikuwa anazungumza. Wachezaji wa Yanga si yani hawakutengeneza matabaka wala madaraja katika wachezaji wao. Unaona kabisa kazi ambayo inafanywa na kiungo mkabaji, hata Ngoma na Tambo wanaifanya. Na ukisikia teamwork ndio hivi, kwa kipindi ambacho mnaongoza ili kulinda goli mnatakiwa kila mmoja aonyeshe jitihada zake. Kilichoonekana hapa ni kwamba Ngoma anatumika kutumia wajibu wa kazi yake kushambulia na wajibu wa kukaba kusaidia defense yake kulinda timu yake isiweze kufungwa goli. David John Mwantika ni mmoja kati ya warushaji wazuri kabisa. Gonga nguzo hatari. Weka Graham Morris nafasi nzuri. The bounce ya pili tunaona ikipigwa katika mtindo ambao haukuleta ladha kwetu sisi tunaotazama mpira huu. Tunakumbuka ni bounce ya Salim Terela, hii ni bounce ya pili inashindwa kutumika ipasavyo.
hata upigaji wa rebound ile kwanza wale kulikuwa kuna haja ya kupiga kwa sababu ile mpira tayari ulikuwa umeshamkalia fulani. Kulikuwa kuna haja ya kucontrol na kuangalia ama kutoa pass ama kuingia na kuweza kupiga. Michael Balu amekwenda nje, nafasi yake imechukua na Frank Domayo. Kumbuka kabla ya kuanza kwa msimu mechi ya URA na Simba tuliona rebound nzuri sana ya Awadhi Juma ambayo ilizaa goli pekee na la ushindi katika mchezo huo. Tukali katangaza mechi hiyo na Hamisi Chiiza. Sisi tunamuita Kiiza lakini mwenye anajiita Chiiza. Juma Abduli, Simon Msuva, Salim Telela. Pana mpira wa kurushwa. Na kurushwa mpira Andre Masela Coutinho. Naamini kabisa mwalimu anahitaji kumuingiza mchezaji kwa ajili ya kuweza kufanya ile delay na kutegemea mipira ya adhabu. Ni kweli na ndicho ambacho anachomuingizia kwa sababu Coutinho ni mzuri katika kukaa na mipira. Kwa kipindi hiki unahitajika watu kukaa na mipira ili kusudi kupunguza kasi ya timu ambayo mnaiongoza kwa goli ama kwa magoli. Utwite Hamisi Tambwe. Twite energy cross. Sema nakumbuka sana Tanga anasema jikrosi kikrosi mtoto kusema mtoto maana ilikuwa likubwa zaidi likubwa limezidi. Simon Hamisi Tambwe hasa mdini ambacho anakifanya katika safu ya ulinzi. Taba ni Skara Kamusoko. Salum Telela. Simon Epigodi Msuva hiyo madhambi anajirusha. Abdalla Kambuzi anasema hapana tuendelee. Taba ni Kamuso kwa nafanya madhambi. Obstruction. Amekaa njiani. Ni madhambi za hii kwenye. Kwenye madhambi. Kwa anapita. Kamuso kwa amekaa njiani. Mfunga njiani. Abdalla Kambuzi. Mmoja kati ya waamuzi ambao miaka mitatu miwili hivyo amekuwa akichipukia kwa kasi. Alienda kukaa njiani. Alijirusha dhahiri ukimtazama Simon Epigodi Msuva na alisababisha madhara. Uongo kama ule unaweza ukamsababishia akapata kadi ya njano. Goli la pili la finali ya kombe la Kagame kati ya Azam na Gor Mahia lilifungwa na Kipecheche kwa mpira wa adhabu. Sasa tuangalie kitachotokea hapa ni nini. Wako Agrey Morris, John Boko na Kipecheche. Weka kule. Goal kick. Kipre Herman Cheche ameingia katika kipindi hiki cha pili. Chukua nafasi ya Alan Watende waka Wanga. Dakika ya 63. Telela. Karibu kumwekea Donald. Hapana ni Salum Telela yule. Lakini Pascal Wawa kwa umakini mkubwa. Anapenda sana Wawa aina yake ya kuzuia. Akipata mpira huwa anajiamini kwa kiasi kikubwa. Anafanya chochote kile. Msuva. Salum Telela. Weka ndani kule. Tari. Sielewi safu ya ulinzi. Magoso sijui kwa upande wako. Safu ya ulinzi ya Azam naona ni... inatengeneza mianya mingi sana ya Yanga kujiona kwamba ameweza kuutawala mchezo. Dakika 45 za kipindi cha kwanza mpaka kwenye dakika 43 Azam nyuma walikuwa wako vizuri. Lakini mabadiliko walioyafanya Yanga kipindi cha pili naona Azam ukuta wao sasa unakuwa sio ukuta ule ambao nilikuwa nauzungumzia. Huko organize huko kama chekeche vile. Kwa hiyo ni wakati wa kuambiana ili kusudi waweze kuimarika zaidi wasiweze kuruhusu goli la pili. Deus Kaseke yuko pale pamoja na Andre Masela Coutinho. Hajapata nafasi ya kucheza hata mechi moja msimu huu. Msimu uliopita pia alianza akiwa na wakati mzuri chini ya kocha Maso Maximo. Baadaye akaja akakaa bench baada ya kuja Hans lakini akapata nafasi ya kucheza katika michezo kadhaa hivi kiwemo michuano ya Mapinduzi akafanya vizuri. Ali Mustafa.
dakika ya 75 goli ni moja kwa Yanga. Coach Ansi yuko sawa. Yupo chini. Coach Ansi yuko sawa kumweka nje. Continue kwa sababu mara nyingi ukicheza kikosi kinashinda, kikosi kinashinda, kinashinda michezo mitano. Eh, inatazama kwamba kwa wapi tuweze kufanya mabadiliko. Unafanya mabadiliko pale panapokuwa panaweza kufanya mabadiliko. Uweze kufanya mabadiliko tu ili mradi umridhishe kila mchezaji acheze. Na ndio maana nimesema kwamba Young wana timu nzuri, Azam wana timu nzuri. Ni nani wa kucheza ni maamuzi ya mwalimu kwa siku hiyo, nani yuko sawa. Na mara nyingi sana mwalimu mwenyewe wa Dar es Salaam Africans anasema Coutinho is not a tough player. Hawezi kucheza vile kwa nguvu kama anavyohitaji, kama anavyocheza kina Busungu. Ni mchezaji ambaye anacheza sana mpira mwepesi. Ni kweli Continue sio mgonganaji, na ukitazama kuna mechi ambazo Continue anatakiwa acheze na kuna mechi ambazo Continue atakiwa kucheza. Mechi kama hii inataka watu wa kugongana na watu ambao wana uwezo kukaa na mipira. Eh, kwa hiyo ni mechi tough kwa sababu hakuna ambaye ajui mchezo huu wa leo uko vipi kusema kweli. Daktari wa Dar es Salaam Africans Sheikh Mgazija fanya kazi yake. Mashabiki wa Yanga hao wengine wakianikiza anikiza, wengine tena kutazama mpira taratibu. Mchezo wa ligi ya Tanzania, shabiki yu wengi kutokeza siku ya leo ya Jumamosi. Donald Ngoma ageuka vizuri, David Mwantika anafanya blanda kosa yale kwenye eneo la 18. Anacheza, anachezea shilingi chooni David Mwantika. Makosa kama yale kwa defense kwa kweli ni twala, mimi nikiseme tu twala kipumbavu kabisa. Sehemu ya kuclear mpira yeye analeta masiala. Shilingi unachezea chooni bwana. Na aligeukia ndani. Akutumia ufundi wa beki ambao unatakiwa beki aifanye katika sehemu kama ile. Sio sehemu ya kuchezea mpira kabisa katika eneo kama hilo. Kwa mpira haya Kevin Yondani kika ya 77. Simon Msuva alisogea wini mbuyu twite akifanya matibabu kwenye jicho lake la upande wa kushoto. Kumbuka mwanzo aliumia upande huu, ni kama vile amejirudia tena pale ambapo alikuwa amegongana, amejitoneza. Kwa hiyo ni nadhani hata hivyo alikuwa anacheza kiukatili tu kwa sababu ya kuipigania timu yake. Kwa hiyo alikuwa na majeraha na sasa jeraha limeongezeka zaidi. Donald Ngoma, Pascal Wawa, isukuma kontena kama ile fanye kazi. Ni kipande cha baba Pasco Hawa. Ni mtu ambaye na nafasi anayecheza anaitendea haki kabisa Pasco Hawa kutokana na mwili na akili anazoea. Kipecheche, nafasi nzuri kabisa Faridi Musa. Ni nafasi nzuri, Ali Mustafa Bateza anacheza mpira. Faridi kajiuliza mara mbili mbili. Nakumbuka mechi dhidi ya KCC, Faridi Musa kwenye michuano ya Kagame alipata nafasi ya kufunga eneo kama lile akipewa pasi na Ame Ali. Kwa nafasi nzuri kabisa. Ni nafasi nzuri ambayo Kipechech ameweza kuingia na kunyanyua macho na kuangalia ni nani ambaye nimtengenezee nafasi hii. Yeah, nafasi ambayo kwa kweli Faridi ataijutia. Shuti amepiga vizuri lakini amepeleka mikononi mwa goalkeeper. Said Juma ameingia kuchukua nafasi ya Mbuyu Twite. Mabadiliko haya unadhani una kwamba anaweza yakafikia malengo ya mwalimu? Ni mwalimu ni mwalimu kwa sababu akishafarisha watu 18 na maana ni kwamba tayari wachezaji wote anawaamini, isipokuwa ni nani wa kuanza na nani wa kumuingia, wa kuingia kipindi cha pili ama kuingia baada mwenzie kuumia. Kwa hiyo Twite ameumia na nafasi yake imechukuliwa na Saidi. Atolewa njiani Saidi Juma Makapu. Amisi Tambwe. Mechi sasa imechangamka. Azam nao anaonekana safu ya shambulizi kuanza kuchangamka. Amisi
Kipre. Faridi. Faridi. Faridi na Juma Abdul. Taratibu. Donadi. Donadi Ngoma anazunguka. Hamisi Tambwe. Salim Telela. Simon Epigodi Msuva. Saidi Juma Makapu. Ajaribu kwenda Juma Abdul, kini David Mwantika anaenda kucheza vizuri mpira. Weka pasi nzuri. Kevin Odani. John Boko alikuwa anakimbia angalii ni mwelekeo wake, alikuwa juu ni mwelekeo wa aina gani? Ni ilikuwa John Boko alikuwa anatafuta nafasi kwa kufikiri kwamba angepigiwa kule alikoomba, lakini kwa bahati mbaya pia mpira ule Daniel hakunyanyua macho, amepiga kwa nyuma yake. Kwa hiyo ni vitu kati ya kutokuwa maelewano kati ya toa pasi na mtafuta nafasi. Kipre. Galio upande wa pili vizuri kabisa. Weka ndani na kucheza. Ali Mustafa Batez na John Boko Adebayo. Shomari Kapombe. Inaonekana ni muunganiko mzuri kabisa, nafasi nzuri, anaandika bao la kusawazisha Azam FC. Ni mipango mizuri kabisa. Kipre Cheche. Kipre Cheche. Kiandika bao lake la nne msimu huu. Unaona kabisa ni jinsi gani mipango ya magoli. Nilikuwa nikisema kwamba hizi dakika za mwisho kunaonekana kabisa kuna mipango ya aina fulani. Huyu ni mke wa Kipre Cheche. Akianikiza, anikiza. Mahaba yote yanahamia uwanjani sasa. Angalia, John Boko alienda kuwania mpira na mlinda lango. Akapiga ndani, Shomari Kapombe akatazama vizuri kabisa. Faridi Musa akatengeneza mazingira. John Boko amepambana. Mimi nizungumze tu kwamba katika goli hili nampongeza John Boko kwa kupambana. Ameweza kumpa Shomari Kapombe. Faridi ameweza kutoa pasi nzuri kwa mfungaji Kipre Cheche. Lakini nilizungumza athari ya Kipre Cheche wakati anaingia. Ni mzuri katika kukaa na mipira, ni mzuri akipata nafasi, na kauli yangu ndio hiyo sasa imetimia kwa sasa hivi. Dakika 8 zimesalia, goli ni moja kwa moja. Simon Epigodi Msuva. Hii ndio naamini kwamba walikuwa wanakutana yote ni miamba. Ni timu bora kabisa Tanzania. Unapozungumzia ligi kuu ya Tanzania bara, unazungumzia Azam FC, unazungumzia Yanga, unazungumzia Simba. Kwa sasa upinzani zaidi Azam na Yanga uko vizuri zaidi. Na bado Dodoma inaonekana kusogea kwa kasi mno. Salim Telela. Hamisi. Angalia Simon Epigodi Msuva. Cheza vizuri Pascal Wawa kwa ustadi mkubwa. Anacheza huko anafundisha. Tumeangalia mchezo mmoja ambao unaelekea kumalizika kwa na mipango mizuri ya magoli yote mawili. Unapoiangalia ligi ya Tanzania, narudia sana kulizungumza hili jambo. Ni kwamba ukiangalia mechi ya Yanga na Azam juu unaangalia starehe ya mpira. Kwa hiyo hichi ndicho kinachotokea katika uwanja wa Taifa. Alichokifanya Donald Ngoma, piga kichwa mtoto aieleweki kwa nini. Donald Ngoma ni mtu ambaye anatumika sana katika mechi hii. Ametumika kiasi cha kutosha, anashughulika na kaba, anatafuta mipira, anapiga. Simon Msuva. Cheza mpira. Ni penalty. Ni penalty. Malalamiko ya kitanda katika uwanja. Sijui. Simon Msuva ameenda kucheza mpira. Aishi Manula amedaka miguu ya Simon Epigodi Msuva.
dakika 85 hii. Haya melala kabisa. Simon Epigodi Msuva. Pasco hawa anampigia makofi muamuzi Abdalla Kambuzi. Hii haiwezi kuwa ni kosa hii ikaleta matatizo. Hapana, haiwezi kuwa ni kosa kwa sababu kilichotokea ni kwamba wachezaji wa Azam wanaona kwamba ile sio haikustahili kuwa penalty. Kwa ile kumpongeza atatafsiri vipi? Ni kejeli ama ni mbeleko? Kejeli ya mbeleko kwamba unabeba, umepewa maelekezo ubebe, saidie timu. Kwa hiyo ile ni kejeli kwamba imefanikiwa mbeleko aendelea kaka kubeba timu. Mwamuzi Abdalla Kambuzi ameingia kwenye utata wa hali ya juu. Nakumbuka kuna mechi ya Simba na Kagera katika misimu iliyopita, hiyo Yanga na Kosti, penalti za mwisho mwisho hivi zilikuwa zimezua maneno mengi sana. Bado kulikuwa, kwa sababu hata mtu ambaye goalkeeper amekwenda kucheza mpira ule yakuwa na kusudio la kwenda kumchezea rafu, ni mgongano wa kawaida kati ya center forward na goalkeeper. Kwa hiyo lakini kama tunavyosema kila wakati kwamba mwamuzi ndio mtu wa mwisho, basi inabidi wachezaji wakubali na tayari kwa ajili ya tendo ambalo linalofuata kwenye mchezo mpira. Aishi Manula ni moja kati ya walinda milango wazuri sana kwenye mikwaju ya penalty. Tuangalie katika penalty hii moja kajana hapa Simba na Mbeya City, Cholo alikosa penalty katika dakika kama hizi. Ilikuwa ni penalty ambayo inatoa maamuzi ya sare. Aishi Manula anaonywa kwa kadi ya njano. Pasco hawa apunguze hizi rapsha, inawezekana ikamsababishia matatizo pia. Na Ramadhani Singano naye bado hajakubaliana na hii hali. Wakati kama huu ni wakati kwa kweli mgumu kwa mchezaji. Na pressure naamini inaweza ikawa kote hata kwa mpigaji mwenyewe, kwa sababu ni dakika za mwisho hizi. Kama ninavyokuwa nasema kila wakati kwamba mpigaji penalty pale anaona goli dogo, lakini goalkeeper anaona goli kubwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli ni vitu vya kiufundi, ni vitu vya nani kuomba dua tu, kwa sababu hata mastaa pia wanakosa katika matukio kama haya. Ni Taban Iskara Kamusoko ndiye ambaye anapiga penalty. Tayari anajisogeza sogeza na kipenga kimeshapigwa. Tuangalie umahili mlinda lango anadaka vizuri kwa ustadi mkubwa. Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula. Mabadiliko yanafanyika. Hii mechi ya miamba kwa nikizungumza hapa. Deus Kaseke. Taban Iskara Kamusoko. Aishi Manula ameenda kucheza kwa ustadi mkubwa kabisa. Na nilizungumza kwamba kipindi kama hiki cha penalty ni kipindi kigumu kwa mpigaji, ni kipindi kigumu kwa goalkeeper. Goalkeeper ametulia, ameweza kutumia ufundi wake, na kiasi ya kwamba mpigaji alichagua sehemu nzuri, lakini uhodari wa Aishi Manula umeweza kumfanya aicheze penalty ile. Pongezi kubwa kubwa sana kwa Aishi Manula. Ni kona. Weka kona juu juu, cheza vizuri kabisa. Taban Iskara. Deus Kaseke. Kamusoko. Mwenye Haji. Weka ndani kule. Daka vizuri kabisa. Dakika ya 89. Imesalia dakika moja tu ama sekunde mchezo kumalizika. Mechi ya miamba hii, mechi ya vigogo, na wakimaliza wote kila moja atakuwa na pointi tofauti, inabakia pale pale ya magoli ya kufunga na magoli ya kufunga na ya kufungwa. Yanga atakuwa amefungwa na magoli mawili, na Azam atakuwa amefungwa magoli matatu. Na ni lazima tukubali kwamba hawa ndio mabingwa. Lazima tukubali kwamba hawa ni mabingwa, bingwa mtetezi na mshindi wa pili. Na ndio maana
Hai, hakuna unachoweza kusema zaidi ya ubora wa mchezo huu na ubora wa timu hizi. Watu wote wako kwenye discipline ya mchezo. Cheza vizuri kweli kweli. Cheza vizuri kweli kweli. Aisha Salum Manula. Na hili ni benchi la Azam FC. Idi Abubakari, Dennis Kitambi. Wakati kama ule, yani ni wakati ambao hausemelezeki. Wanaandika rekodi ya kucheza michezo mitatu mfululizo ambayo imeisha kwa sare ndani ya dakika 90. Ni kweli, kwa sababu kinachokitokea hapo ni lile kitu cha kukizungumza kwamba hawa ni kweli wachezaji wa timu ya taifa. Yanga wana wachezaji ambao wanacheza national team wako wengi, Azam alkadhalika wako wengi, lakini kiangalia hata mapro waliokuepo Azam na mapro waliokuepo Yanga ni watu ambao wanafanana zaidi. Shabiki yao Saidi Musko, namuona shabiki mkubwa kabisa Simba Sports Club, Saidi Musko. Tabani Juma Abdul Pascal Wawa. Azam katika dakika 15 za mwisho wamecheza kwa kiwango bora, wakijituma kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba wanafuta aibu ambayo ilikuwa inawakabili. Hatari Kiperman Cheche Kiple. Nadir Haru toka vizuri. Imesalia dakika 2 tu za nyongeza. Hamisi Tambo, hii leo shughuli Hamisi Tambo haikuwepo kabisa. Hamisi Tambo leo amefichwa kabisa na mabeki wa Azam. Leo nilikuwa namuona mtu ambaye anasumbua anazunguka sana ni Donald Ngoma. Kile Tambo leo ametiwa kabisa mfukoni na kina Wawa. Juma Abdul Nadir Deus Kaseke Shomari Kapombe. Fanya madhambi ili bado. Ilianza dhambi ile ya Azam, Kaseke naye akakwatua. Sema mtoto mmoja si mtoto. Na goli moja pia ni hivyo hivyo. Hayo ni maneno ya Waswahili. Yanga alikuwa akijivunia goli moja la kuongoza. Mboko Mboko katika michuano ya Kagame Dar es Salaam Young Africans walikosa penalty 3 katika michezo tofauti. Aliwahi kukosa Nadir Harubu, alikosa Hamisi Tambwe, alikosa Simon Msuva, na matokeo yake kaja pia akakosa penalty kwenye mechi ya robo finali. Weka ndani pale, bado offside. Dhidi ya Azam pia wakakosa penalty. Kwa Mambusi tunamuona pale akiwa amenuna kweli kweli. Deus Kaseke anajitumua, lakini wapi, chakula ilikuwa inatumika pale. Mpira yenyewe tena ndo tayari. Muamuzi kawapa dodo lile, ameshindwa kulitumia. Manake penalty ni sasa na kuambiwa haya funga sasa. Ni shindwa mwenyewe. Kikosa shauri yako. Alipiga vizuri sana kiufundi, lakini ndio hivyo. Goalkeeper yuko makini. Anaweza kuicheza ile penalty. Mwenye Haji Aisha Salum Manula kwa ustadi mkubwa na kucheza, na naamini kabisa hapa hawezi kuinuka mapema. Nataka uishie hapo. Anatoa nje, anakwenda chini.
kutoka hapo tena muamuzi anamaliza mpira wenyewe. Tayari unajua dakika 90 sio mchezo unapokutana vigogo kama hivi kwa timu ya Azam na Yanga. Katika kupoza mpira time kama hizi basi point moja inatosha. Mechi ya Simba na Yanga walikwenda mpaka dakika, hiyo ni hali ya hewa, kajua kakiishia ishia tena. Kajua kakiishia ishia na wale wa mbezi mbezi wanaanza kutafuta nafasi, wanaanza kuisogelea milango sasa kwa ajili ya kutafuta usafiri. Mechi inaisha, Yanga wana nafasi ya kujilaumu, si Azam tena. Ni kweli kwa sababu ni mechi ambayo leo ilikuwa na nafasi yao, mechi ya kushinda, lakini matokeo mengine yanaamriwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nafikiri kulikuwa kuna sababu yake. Acha, bado mpira unaendelea, lakini maana uwezo mpira umemalizika. Abdalla Kambuzi anapuliza kipenga kuashiria kwamba dakika 90 zimemalizika kutoka kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mwamuzi Abdalla Kambuzi. Yanga bado vinara wa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa na pointi 16. Azam FC nafasi ya pili, pointi 16, tofauti ni ya magoli tu. Hili ni goli la Donald Ngoma. Donald Ngoma funga goli kwa ustadi mkubwa kwa dakika ya 46. Na hili ni goli la Kipre Herman Cheche. Goli yote yametokana na makosa ya umakini kwa walinzi. Ukiliangalia goli la Yanga ni umakini, kukosa umakini kwa mabeki wa Azam. Ukiliangalia goli la Azam ni goli ambalo kwa kweli siwezi kuilaumu defense kwa sababu ni goli limetengenezeka. Kulikuwa kuna mapambano kiasi ya kwamba Kipre Cheche amekuja kufunga goli. Vincent Bosu akionekana kama ni mwenye kulalamika hivi, akifanya mazungumzo hapa na mchezaji wa zamani wa JCB ya kule Ivory Coast, na lakini pia mchezaji mwingine ni wa zamani wa Sewe. Ni watu ambao wamekutana sana, ni watu ambao